hizi sehemu zote tumekuwa tumesema hapo hivyo before, huko umefika, tukasema hizi sehemu zote you can call them highway signs. If not highway signs, utaziita road signs. Kama si road signs, utaziita traffic signs. Hizi zote hizi so kwa hizi signs zote zimegrupiwa mara tatu. Zimegrupiwa mara ngapi? Mara tatu. Ya kwanza tukasema zinaitwa warning signs. Hizi warning signs, tukasema warning signs ziko identity yake, they are triangular in shape and red in color. So ukiona signs nyingine yoyote ambayo iko red in color, triangular in shape, ndiko kwa group ya warning sign. Hizi warning signs unaweza kuzipea majina mengine B. Ya kwanza unaweza kuziita warning sign. Ya pili unaweza kuziita aje? Hazard signs. Hazard signs ni jina lingine ya kusema warning sign. Na mtu kile. For example, kadi ya mtu tu anataka emergency kidogo kwa barabara, mtu anataka hazard light. Mbele, nyuma, left, right. So mtu mwingine akiwa nyuma ataona ile gari, kuna kitu inataka kuindicate kumuonye, muonyeshe. So hiyo ina it means it is a sign to alarm, preparation for the danger. So the same in these signs, it is to prepare for danger. So hii sasa tunaipata wapi? Before the actual the ground 50 meters ama 20 meters. Unaiona mbele. Unaona hapo kuna children crosses. Unaiona mbele na 20 meters. Hiyo kikaribia hapo utakuwa umeshasima. That is the accord warning sign ama hazard sign. Jina lingine ya mwisho we call them precaution. Precaution sign. Ndiko umeonywa wa mbeleni. Kama mzazi kitabu alikuwa anakwambia, si niko nimekuonya usifanye hivi, haitokwenda. Precaution signs ama hazard signs ama warning signs. Identity yake, Mr. Kevin, tumesema identity yake ni gani? Triangular in shape. Triangular in shape? Red in color. Hapo kwa triangular in shape, nasema useme triangular in shape facing upward. Utapata zikia zime face downward. Na exam inatakuuliza ati name the sign that is red in color and triangular in shape facing downward. Itauma? Utashangaa ni gani kama hauzijui vizuri, lakini unajua kusema ndio ni giveaway sign ambao zinaitwa priority signs. Na wetu kenda good, tuko sasa hapo hivi kwa zenye tunaanza, tukasema hizi zote zinaitwa je pandemonica warning sign. Ama jina gani? Hapana, hizi zinaitwa warning sign. Ama jina gani kingine? Precaution sign. Yes. Ama jina gani kingine? Jina gani kile cha vinyo kolea? Ama hazard sign. So either warning sign ama hazard sign ama precaution sign. Ziko na majina ngapi? Tatu. Uliza swali. Ndio ukipata kama hii. Ni bend downwards. Na iko na hiyo sehemu za example iko na hazard. For example, sasa kama ndio imefesi downward, sasa hiyo si warning sign, ni change. Because warning sign ni already ni kana, sasa hiyo si facing upward. So it's a change the shape. If it's downward, it's a different sign. As you can say, the count if it's downward, you're the giveaway sign. Are you together? You may change. Are you a power? Yes. Do you have a question? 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 Aya, we're going to end there, eh? Tumeshajua jina yake, tumeshajua identity yake. Now we can go deeper in the signs. Tujue kila moja inamaanisha na maanishaje. Kwa hivyo hizi signs tutaanzia huku tukiteremuka chini. Hii the letter hii W unaona hapa mbele inamaanisha the word warning. Na wewe together ziko number 1 na number 32 inside. Haya, ya kwanza ni bend left. Kumbe kwa jina left ni huku. So in a bend left, bend right, are you together? The word bend, na mwana tu kujikunja. So hii barabara imejikunja kushoto, na hii kile kajikunja kushoto.
So hizi nahisi sana unaweza kuzoea kwa hata kwa Kiswahili, the bend left ama pinde shoto, hii ni bend right ama pinde kulia. You know, the successive bend to the left, successive bend to the right, upinde kujirudia kushoto, pinde kujirudia kulia, the one kujirudia something repeating it self successive. What am I to Kevin? Because your grandfather was called Kevin, so you succeed your grandfather. Are we together? The one successive in a jirubi, so successive bend to the left, successive bend to the right. But I want to correct you. Yes. Yes, with the kipel, kama ni kazingiza, kama zile barabara za Muranga. Sini Muranga manduwa, nyoka nyoka, rudi, sili zoizo sasa. Inaenda hivi, tena kilo kidogo, hivi, tena kilo kidogo, right, kilo kidogo, tena left. Hivo. Success? Successive. Something repeating it? Self. Good, umesiona, eh? Hata pale ki... Kwa, kiko kwa mutua. Kwa kuweni. Kuna sangi na asimandi, batuwa nikuwa ni mena na huko na gari. So wengine unatumilima huu, unapanda mlima kama ni hii ni steep, as steep ina basa mlima imezimama hivi, iko hivi. Na hii tukeda hii kwa hivi, very steep, imezimama, steep ascent. Unakuja huko Makoni, unapanda, tena unaanza kuteremka tena. Unazipinda kushoto ile bend to the left, tena bend to the right, inakuwa successive tena. Are we together? Yes, na hizi zingine, si lazima uwekewe hii sign. But ukiona, kwa hizi barabara tutataja. Ya kwanza unasema ni gani, hii ni gani? Hii ni gani? Haya, hii ni gani? Successive bend? Hii ni successive bend? Good. Hii na watu kasema ni still ascend. Jesus ascended. As upanda, are we together? Still ascend. Ahead. Na hii ni opposite. Steep? It is very steep. Are we together? Ni mteremuko. Are we together? Hii ni jia. Jia pinde kulia. Jia pinde shoto. Kwa hile chirudia rudi? Ndia. Hii ni jia panda. Hii ni jia mteremuko. Are we together? Yes. So, kwa hii bend left, bend right, successive bend to the left, successive bend right, steep ascent, steep descent. Kwa hizo zaida zote, kutoka namba moja ni namba sita, kuna kitu ufai kufanya. Ya kwanza, no stopping. Ufai kustop mahali kama wapi? Hapo. Kwa mana ni hatari sana. Ya kumbia bebe sima hapa, kwa hii kona hapa, alafu mungina na ya nakucha, na kuoni. Mahali penye huoni hapo mbele, tunaitanga bright spot. Sikuwa tukumezama kitu kama hiyo. Bright ni penye hawoni hapo mbele. You don't know what is at the horizon. So you must be very keen. One, you should not stop. Ufai zumbani kama hapo, ni very dangerous. Kitu kine ya pili ufai kufanya hapa, ni nini? Ni kuovertake. Kama kuna maniko mbele hapo, usiende kuovertake. Are we together? Utena kuovertake, utena kikine yenye naku, inakuja. Utakuwa ni head on collision. Utakuwa imekosa accident. So, you should not stop, you should not overtake. Now we together. Point number three, kwa hizo aina za barabara, you should not even overlap. Overlapping ni kupitia extreme left kwa tokanda ya barabara. Nezo katalemuka kwa kuna shimo, kwa kuna mutaro, kwa hile barabara inakuwa inayeyuka. Kimeka tu gali hivi, gali yako inuri teremu, yanguke. Now we together, ingine ya ine, hapa hivi you should not over speed. Kabuni ya mime kuja kama speed ya na hindi mime sa gawe. Mekanyaka sana na hivi. Hivi, hapa mwanaka kama siya matu. Kazi kama ina upani. Upani. That is, we call that one skidding. Are we together? Skidding is the process where the wheels are not moving, but the body of the vehicle is moving. So miguu iko stuck, haiendi. So, nataka kutoka.
alafu kenda kwa kutoka. So unakuta their body is moving but miguu haiye, we call it skidding. Alafu kenda. So ukiwa kwa speed ya juu sana mali kama hapa mmekanyaga brake because of the ant brake rock system which helps steady not drop it zero. Unajua stay when a rock. Naingia pale ndio kwenye steady na imove. It means your ant brake rock system ABS is not functioning. So if it is not functioning, utakuta gari yako you don't have the power to control the step, the steering. Na kama utabati control steering, uko na hiyo gari kweli, hauna uwezo yake. So because of the anti-lock braking system, ABS, unakutanga, umekanyaga brake ikashika miguu vizuri. So wheels are not moving, yet your body is moving. Because pull or push. Causes what? That force. Are we together? And that force, it is man, eh? Lazima kutakuwa na hiyo corrosion ya air. The vacuum, lazima ingeenda the vacuum, eh? And you know, this room, it is not the vacuum occupied, it is air occupied. So that force ya air, na that suwa ina force yo, yo. So kama meshika, ikuwa imu, bode do ina musu, nzeki sati. What will happen next, ukishika brake zaidi ya hapo, there is a kuwa na brake, failure. If you have a brake failure, hiyo gari haiwezi kusimama. Kama si manual, ni automatic, sawa wewe na kifo. Mko marafiki, are you together? Na kama ni manual, brake imefail, unatakaka gari na mangi. Yes. Kama ulikuwa gear 4, crash dani, gear number 3 unaachilia crash. Anafanya haka hivi. Inakosa nguvu. Are you together? Kwa kwa. Kama tena unaenda sana, inataka kusema na huna brake, crash dani, gear number 2. Unaachilia crash. Tena kanakosa nguvu. Reka kia number 1, kana hivi kama tortoise. Pole po. Na hiyo mwana automatic, kimeuma, kimeuma. So utamana, manual vehicle inakuwa mzuri sana. Kwa njia moja, inasaidianga wakati kama huu, wakati kama huu. Kitu kini ya pili, inasaving ifuwa? Uwe. Kitu kini ya tatu, inakuwa na hand brake lock system. Gari zote, zinakuwa na inangapi za brake? Tatu. Kuna hand brake lock system, na kuna kini tunataka, hiyo ni ABS, na kuna EBS, na kuna DS. Sasa, hindi nikuza zote, one by one. Na hiyo tumeguza ABS, and brake lock system. Are you together? Kesho tutaguza hizo zipenga mbili za brake. So, gari zikila zikona a different type of that brake. So, manual sana sasa zinakuwa na hand brake lock system. So, inakusudia sana na gari kustopi, kustopisha. In short, gari manual, mahali kama uko kidrive, uko na power ya kukomand gari fanya vile unataka. Lakini kama ni automatic, hauna. Unaweza tu access kidogo. Ukipea access kidogo inafanya vile inataka. Are we together? Yes. Kwa umeweka drive, kazi yako ni mafuta na brake. Kina mwana unaendelea. Kama ni brake stop, unaweka brake kidogo. Yenyewe tu inajiruhusu mangia uko ndani. Uko ndani. Sasa inaweka yenye inataka. Depending on the speed. Are we together? Because the manual is about the speed. Automatic is about the speed. Whenever we say about the speed, we must touch about the gear, the gears. The lower gear you are, the slower speed you are. The higher gear you are, the higher speed you are at. Are you together? So for the manual, to prevent an accident, to detect and the haraka sa. Kama kwa gear number 5, clutch down, gear number 3, achilia. Inakosaka kumina fanaraka hivyo. Kanaisha ngu. Lakini kama ni automatic, ni brake tu. Alafu kile kiumane iwe na brake failure. Nitakuwa head on collision. Don't like it. So what can I advise even my viewers when I watch kwa YouTube pale? Kama una drive automatic gari, tafadhali usio over speed. Kuna speed ya town inakuwa ni 50. Kuna speed ya kama marika kwa hospitali, shule, kambi ya jesi, wapi inakuwa ni 30. Maximum speed limit ya saloon vehicles inakuwa ni gari 110. Are we together? Maximum speed limit ya PSV matatu basi na inakuwa ni 80. Ya pickup ni 80. Ya large vehicles kama trailer, tractor inakuwa ni 65. Hizo zote waachie. After your speed limit. Ya unajua mzima control by yourself. Kama
imagine you can go to graveyard at the 40. That is your speed. Wengine wachache wako na kupiga mahali nini? Mtu kama ako na haraka ya mruke eh? Hayo tukeza. Lakini usio over speed, ya speed uta manage ku control. So tulikuwa hapa kwa hizi side zote hizi. Na about number 6 you should not over speed. Over speeding we mean kuna ni speed you cannot be able to control. Kama ni tao you can control speed ya 60. Kwa tao unasema usiendeshe zaidi ya 50. Umeelewana? Lakini hapo ni gapi? 60. Lakini ukifika kwa town usipitisha gapi? 50, 40 na huko it is around. Kama ni kwa hospitali, shule, wapi wanakuwa wamekuwekea hii ya blue. Maintain hiyo la. Hayo tukenda ukizidisha hapa inaweza ikaenda kwa robo kwa mwisho. Na mwingine aweka kidati ngine ni 20, ila ni 50, ngine ni 10 na sio na. Hayo tukenda. So kwa hizi tumesema mambo ine sufa. Ya kwanza ni gani? Usisno, na speed, na mambo mengine. You should not stop, good, ingine. You should not overlap. Ku overlap ni kupitia extreme le, kukano kano. Ku overtake ni kupitia zaidi ya? Ya right. You should, obvious, you should overtake from there. But two way traffic, you know, overtake. So kwa hivyo kitoka kwa kwa left, uwe the right, kwa wende mwe wende. Ukiwongewa mbogongeane ya makosa niya, tuja keep left. Kama sheria kende ya baraba, good. Gile hile ni gani? Tumesema no stopping, tumesema no overlapping, tumesema no overtaking, ya mwisho ni no over speeding. Na wetu pia that, hizo hile, ufai kufanya wapi? Hapo. Nazimu maintain speed ya po katika? Katikati. Hai, nani ya kuna swali? Yes, before to edere, yes. Wani kama hapo? Yes. Na saini yote inaonesha kuhusu kuna kitu kama hiyo sasa bali kama black spots. Haya, kwa hizi inarepresent black spots. Kwa hizi sites, na mimi kwa hizi aina za barabara utakuta barabara inakaa hivi. Kuna kwenye utakuta umewekewa sign. Hizi signs na kwenye utakuta. A bright spot ni kwenye wewe uweze ukaona. Bali kwenye wewe ukaona utarajia kwa hizi wekewe sign ya kwamba huoni. Utawekewa. Sidiyo. Juhuwa. Kwa hivyo kutakechulide kuhoni. That will call a bright spot. Kwenye wewe huwa. Hawe together. Na kuna these two terms wapu uchanganisha. Black spot na bright spot. Bright spot ni kwenye wewe huoni. Kwenye black spot ni kwenye ajarimu zikuwa zikitende. Zikitendeka. So kwenye ajarimu zikuwa zikitendeka kwa hituwa. Black spot. Ama unapataka sign. Either hazard demarcation, ama hii hazard yenye imeleziwa juu. Are we together? Hii, ya warning, you are being warned. So many things that have been happening, na ya unaputanga hii. Hapo imeliwa na kibuti kama ikiposti kikubwa. Alafu mekewa ka hazard, saa? Hapo. Kama si hii, imeliwa juu hafu na kingari kini alipika. Kinawebu hapo. Are we together? Na ikama ukenda na alemuru, maguo, hapo. Iko. Safari pack hapo iko. Hawe together. Uwe design ya black. Hata mwaiga. Hata mwaiga before kato kitoka na kiaburu inakwine mwika hapo jume kerewa hapo. Hawe together. Uwe design ya black. Sia tutakuta tukime black. Mbinua black ya hapo wapamba. Wejo ni utuhozi wate hiyo maneno. Yoni direct translation. Utuhozi ya panda. Hawe together. Yes. Si unakutaka gani? Hii. Hapo imeleziwa juu kabisa, imekuyo hazard. Kama si hiyo, gani imeharibi? Ukuonyesha jezi mekosi kitendeka wapi? Hapo. Na tumepo it out. Pale le muru. Pale to manguu. Kiengea wapi kimena na imasha na ku. Unakutaka moja wapi? Hapo. Hii vieka road. Pale kiaburu jatu ni ukitoka na kiaburu. Ukitoka na kasarani. Hapo yoko. Utapata hapo ka. Na utaguza jini ukasema wapi tena? Safari Park. Safari Park ya hapo. Hata ya diki mahali papo na lui yu. Hili bypass ki wapi hapo. Hivu kuna mahali pia ina kubaka hapo. Na we together? Yes. So kiona hiyo, that's what is a black spot. A bright spot ni kwenye? Huoni. A black spot ni kwenye kwa zikitende? Huoni. Sasa mahali huoni utaunaitati uwekewe sengu huoni. Na we together?
Yes, question answered. Another question. What is the origin? Good. But I'm going to go on as well. Good, so to me, I'm going to go on as well. Hi. The picker, yeah. The choice is not a good one, I'm going to go on as well. In the bend, left. In the bend, right. Successive bend to the left. Successive bend to the right. Steep, ascent ahead. Steep, descent ahead. Wakiswahili. Upinde kushoto. Upinde kulia. Upinde kujirudia kushoto. Upinde kujirudia kulia. Alafu hii njia panda, njia teremuka. Hii nayo ni road narrows ahead. Barabara ni nyembamba. Nyembamba pale be pale mbele. Hii barabara ni nyembamba kutoka mkono wa kulia. Hii barabara ni nyembamba kutoka mkono wa kushoto. Are we together? Road narrows ahead. Road narrows ahead from the right. Road narrows ahead from the left. Are we together? So hii na hii na hii hizo tatu. Kweli mahali bora barabara ni nyembamba pale mbele unaweza ukafatiki. Kama hakuna space, hakuna space. Mahali bora barabara ni nyembamba unaweza ukafatiki kweli? Mwezi. Are we together? So hiyo mambo yote kwa hii, kwa hii, kwa hii. Haufai kufaa? Kufaa. Hii nayo ni quayside. Quayside ama river bank. Are we together? Hii river bank unaipatanga wapi? Hizi hasara ziko rural area. Sitoko hapa in towns na zipataka in the rural areas. Wale kuna tumusitu, kuna miti, kuna nini. Sasa hii, hata unaweza kwa demonstration, gari yako inakanyanga maji. Are we together? So wewe uko in event. So wewe unapataka kuna maji yanachukua kutoka chini. Sasa inaitwa quay side ama river bank. Are we together? Si river bank ni mali maji yanachukua. Watu kanti kunifente, tawezi kwa kutokea. Hata kujeka kaburi kitakuwa, tawezi kwa kutu barabari inatosha? Inatosha. Na maji toka kutoka chi? Tabitha umepitia wapi? Hako. So, vikoli talipa? Bano. Hii ya wezi kwa manichi kukunifente. Sana sana zanakuwa kwa hindi nulo? Yes. Hii na hindi ni uneven road service ahead. Hama tuti babutu ya siya kwa barabatu babutu ingi, siya hizo, inaitwa uneven road service ahead. Good. Hii nayo inaitwa severe bump. Severe bump ni bump moja na sijanga. Dush. Unaenda. Na hii together. Inaitwa severe bump. Kino ni severe dip. Ni kama kamtara kwa barabara. Na hii together. So now let me talk about these three. Uneven road service ahead. Severe bump. And severe dip. Hizi tatu, ni gani ushawahi ona, gabi nimeelezea? Hii ya pili. Severe, bam. Na umewa, ni kama wapi na wapi leza ukaipata? Kwanza ni hii barabara. Kama hii tuwe traffic yetu kwa hapa, ite yes. Good. So hii inakuelezanga, ama inatuidiaga na nini? Yes, Slow down, are we together? Slow down, uzuwe kwa hile speed ya juu. Ni gani mada mwani kwa ushaji yona kati hizi tatu? Hii ushaji yona wapi? Hii barabara inatekwa zimu. Sipia ni kwa maka mtaro hivyo, gari na kama hivyo, sipio? Kuna chini ya hiyo barabara, kuna chini ya kwa maji. Kabisa. Unalikutaka inewe? Na wiku kela? Yes. Na kuna pia sasa hii. Tile kwa kutuingi tudo? Tudo. So, hii sivya deep. Yes? Ya kumbu ya urugi. Ufikisha hali yako. Ya kena ni yako ofisi. Yedereni yako inakole kwa. Kutaka tuenda wana wa kise. Uzijuwe. Uzijuwe. Anzia number one. Ukitelemuka. Left to the left. Bend to the right.
ni aplicable como el calor así va con barabara, ¿ves tú qué da? Hii ni de sitio como ir de moja, como hii utaipata kwenye kuna road construction. Na mostri kwa barabara nyingi iko very ni mtelemko kwa sababu taka mbele, kama lazima gari na kanyaga hiyo alafu inatoka. Ama kama sivyo mwingine wanatengeneza barabara lakini kuna a lot of water maji. So wanatengeneza maji na petia shida na wewe pia una unakanyaga wapi? Kwa hiyo tukienda yes. So both of these signs ni wapi unaweza kuzipata? Ya kwanza ukaribia shule. Hizi bambu tatu zinasaidia na ni ku reduce the speed. To curb the accident, kupunguza ajali. So hizi ya kwanza, anywhere you see there is a school, utapata sign ya children crossing up before. Sasa so ukikaribia utakuta sasa kuna either of these bumps. Now you get either of the three. Ili upunguze speed. Ya kwanza ni karibu na shule. Na mahali hakuna shule na kuna hiyo hiyo bump. Ndio sasa tumekusana na mimi kwa hili swali. Ni mahali wapi pengine unaweza kupata? Ukapata hizi. Mandagonika? Yeah, mahali there is a lot of people. Kama karibu na, kama ile kwenye kuna watu wengi. Are we together? Yes. Like near to town. Ya kwenye lazima ufunguze speed. Tukasema the maximum speed limit in town ni ngapi? Lakini the maximum speed limit of saloon vehicles in heaven ni ngapi? 110. Uzikapia 110? Ukipitisha 110, yenda 180. Sikuwa sinapona maximum speed limit ya 180. Lakini as long as the speed governor is maintained ni 110. Na hitu kena. So ukipitisha 110 kwa highway utashi? Askara kwa kwa mefiche hile speedometer mahali ni viti anapima vile kai sidi wako anapiga simu na polisi wa muda mkuu so in highway ni 110 lakini near to the town ni ngapi 50 how to get that so ukienda kwa approach towns watakuwekea hizi bumps reduce speed how to get that yes so na usipo reduce speed upita na hizi na speed ya juu utaharibu shocks za gari. Are we together? Shocks za ukikalia kama unaona imeenda chini inapanda. Are we together? So itaenda so hizo shocks zitaharibika haraka. Na shocks zikiharibika haraka bibi yako ndio itakuwa damaged. Are we together? So sasa uende pole pole kwa mtaati. Unajua sasa huyu jamaa hata kaoni kauli kwaweza gari kwa chini kuchomoka. Akifika kwingine wanajua uweze kuona bumps vizuri hizi. Zinafanya zile shaded white kama zebra. Wote ni kwa sasa zikina hawekeni iko hivyo tu na huyo jamaa haoni anakuja kama ameiva kosa gari kile hivyo miezi mbili hakuna gari imeharibi jua juu cost ya gari gari ni ndio atakuwa shika wewe fanya kazi na gari ni maana yake mtu akiharibu gari nimepea mtu gari shika kifunguo shika kifunguo kwa nani useme amen unaona ukipatia mtu alafu waharibu unamwambia mimi nikupatia gari kiwa sasa enda tengenezeshe kama si hivyo utaenda kukula uga jela ataona kweli BCC akienda tengenezesha kidogo asikie uchungu wa kurudisha gari wakati ile anajua nikifanya hivi itaharibika hivi sina pesa ya kutengeneza tumeelewana yes chukua tu so kwa hizi unawekewa so that you can reduce the speed utazipata wapi ya kwanza near the schools ingine near where there's a multitude of people like market utakuta watu wengi obvious kama utakutana na insects wengine near the hospitals kuna hospitali wagonjwa wanakuja lazima sasa tuwekewa usikuje kwa speed ya juu wengine ni mahali ambapo kuna public facilities are together maybe kama kuna public hospital public school kuna police post kuna chief's camp hizo vitu unakuta kuna mimi hata hii barabara tukana ya kwenda pale iko kwa ndege utakuta kuna hiyo sign so lazima uende pole pole hiyo ni even road service ahead kuna severe bump ile bump moja kubwa na kuna severe pia ile ya bump
Are we together? Yes. Mr. Kendo, kuna swali yako? Uko sawa, good. Hii nayo inaitwa river bed. River? River bed. Hii river bed ni ile barabara ambapo maji inapita chini na unapitia juu. Are we together? That one is a river bed. Are we together? So hapa hakuna stress. You are just unaelezewa hapo mbele kumekaa hivi na hivi. So ukiona kuna river bed sign kama hii. Ina namba inajulikana kama bridge. Are we together? Una bridge. Yaani maji yanapita chini na unapita wapi? Hapa juu. Wote si barabara upande wake. The wind. Wind of the vehicle. Are we together? Wind yake si kubwa ni dogo. Kwa tunasema hii inaitwa river bed. Hii river bed ni bridge. Ndio bridge maji yanapita chini na yeye anapita juu na gani. So hapa hivi upana wake ama the wind ni dogo sivyo? Kwa kama ya barabara mtu kwenda. So ukifika hapa barabara inakuwa na narrow. So hapa kuna vitu vya kufanya. Ya kwanza ni kama ku overtake. Si barabara ni kidogo. Kwa sababu sisi ya overtake. Ndio ni hata ku overspeed. Ujui, kwa hivyo hivyo ukienda hapo, hile politiwa hivyo very fun vizuri. Tushajiona, tushaji witness, gari naenda, chini kuna promo, kuna promo. So it is good, wende vizuri, pole pole kwa operatibu na usio mate, usio mate, good. Kuna ingine hapa, namba 14, kwa inasema, inaitu wache hii? Slippery road service. Hii ni tuisema skidding usually happens. Ukia mbali kuna very, it is very, unashikaga break, because of the ant, rock brake system, migu in the stop, lakini the body of the vehicle is moving. Kwa utaka inaenda masi, utaka hata inaenda hivi. Hayo tukena, kutaneza sleep pale, road. So hapa pia uvai kwa overspeed, na uvai kwa accelerate. Ukia accelerate, utaona giza. Utaona giza nuru. Si nuru gizani. Yeah? Hii nuru gizani. Are we together? Yes, we have to accelerate. Because there is something called skidding happening here. That is number zigzag, zigzag. Slipper, slipper. Are we together? It's not over, it's not over speed. Kuna hii nao ni gani? Namba 15. Rules, service, ahead. Hii rules, service, another name is rules, chippings. When we say about rules, service, about rules, chippings, inamaanisha, maybe kumenyesha. Barabara ingeteka maji. Wewe unakuja na kanyaga na gari. Unafanyaga nini? Unaona tu maji meru. So kama kuna watu pale kando na mtu akipotea, simrushia nini? Maji. Hayo together. Wengine barabara ni ya lami, za tarmac road imetengenezwa. Lakini kwa hiyo barabara imetengenezwa kuna tu tuma vitu dogo kokoto. Kale ka fine. Gari kikanyaga obvious na cause ule kwa push. Hiyo friction, hiyo force. So kuna kama wewe kaza karu. So naelewa hii side na kwa there is loose chippings. Kama si tumawe ni ma ni maji. Kwa mfano hii na ndio sio kwa kutaiona. Pale roso tulikuwa tunafunza hapo na astia. Hapo hivyo roso. Ukitembea kutoka kupitia hii barabara yote. Ukifika roso ukitia ya nje kabisa ni sio kila na tao. Pale drive in hapo tu kando utaona hii side imekuwa sawa. Hivyo wapitaji mkubwa naona kasaidi yako, loose chippings. Na tumeweza tukakaru, tukaruka. So huko hivi uvai kwa overspeed. Na wetu kia na duwilio, kitu kisime, dangerous. Tusha yona, kajiwe, tumutu na kanyanga hivyo. Kajiwe kanaruka na konga mu. Inaweza kuwa ni asa, asa. Good. Nani yako na swali so far? Nani yako na swali? Haya, kama hakuna tuendelee. Hii nayo ni danger of falling and fallen rocks ahead. Danger of falling and fallen rocks ahead. Hii inamaanisha kuna mawe ambayo inaanguka na ambayo ishaanguka. There is doing what? Past tense and present tense. Past tense, danger of fallen rocks. Present tense, falling rocks. So you are being alarmed. Be aware. There is danger that has fallen and there is danger of falling rocks. So where can you find this kind of a
a sign for this kind of area. One, kama pale Zika. Kuna kwenye wanaendea kama wa Zika. Huko. Yeah. Kuna wali watu wanaendea kama wa Zika. Gomu is. Kuna kuna mabasi mende si mafisa hii kwa mlima mlima. Utapata. Pale escarpment. Maima hiyo rudi hiyo. Utapata. Ndio wapi kwingine unajua?
You know the traffic lights ahead. Ama traffic signal ahead. So ukiona hii traffic lights inakuwa ni kala ngapi? Tatu. Ya kwanza ni red. Ya pili ni amber ama yellow. Ya tatu ni green. Are you together? Hapo tukaambiwa swali, traffic light sequence inaenda aje? Ni rahisi sana. Tunaanzia juu ukiteremka. Ukifika chini unaanza kupaa. For example, tuanzia na red, itafuata gani? Amba. Amba kitoka itafuata gani? Green. Kitoka kini itafuata gani? Amba. Kitoka kini itafuata gani? Red. So far, so far, nene, ititi aje? Hiyo diyo traffic light, sequence. Tofauti ya motorist na pedestrian ni nini? Kwa pedestrian, iko red, na kamutu kanapita, itimisi wakati mtu wafai kuwa kipi? Akipita. Iko red. Na kuna kamutu kana mechora kwa mnona hiyo na kwa motion. Iko red na kamutu kana fanya fanya hiyo ya kwa yona kwa kala hiyo kwa. Ikiwa hivyo mtu wa meru kwa akipi. Leri na maanisha de. Ngeja. Na wetu geta. Iyo wakati kwa deleva iko plain green. Tumewana. Misi deleva ni anafaa kuwa akie. Akienda. Kidogo kidogo ita change. Ita ingia. Amba. It means watu silikuwa lende hivi watu wameyadua wanza kujitarisa kuwe kwa ndrema silikuwa kwa kiri itatani yende red hawe kukenda so ni apuipe mpeyari kama fatoma sikifuke yende kuwa green uone green na kaputu waje itimi sasa watu weza kuwa wakipi wakipita iyo wakati kwa mandrema ikole red play hawe kukenda inakuanga hiyo nani ya kuna soya? Swear. So we are good. You need to talk about traffic light. And traffic light says and how it functions. So, how about we can get that insist in the fadari? Whether kama kuna mutu ama hakuna. And you can be aware kama driver to simama. You better do it simama. Ndwa mutanga asikari. Na kofia metro. Ndweka papale kwa kikindi ya stima kukando. Ndwepiga senti yako. Ikoleti yako mfoe usimama. Ndwepiga senti yako mfoe usimama. Iko green watu wanapita lakini hakuna watu kaamua kupi unapitanga kofia kwa kichwa nazunguka hiyo hiyo simama sawa sawa kinauma kinaumana kama sivyo ukienda kwa motorbike anagurumisha hiyo hiyo unamwona mbele ya spoiler kuna mtu ambaye hakuna simama atii kwa hiyo wewe watu wengi sana inaba sentences hapa Nairobi hata huko Nakuru hata Mombasa wengine wengi sana madereva ni wengi wako jela wamefungwa miezi 3 miezi 4 miezi 5 hata ndio kutobe traffic tafadhali ndio zuri tuobe traffic sababu mimi nimekuambia nimewasha green na gari yako imekata kwenye start au mimi ulizima ama sasa bora sasa wewe usimie gari yako sio nako si jam ni vipi ni mkono uko na mabomu nataka kulipua mara kuna kitu nataka kukosa. Unajua ibara nota nana nata ibu ya dra? Ye, moro utazima. Sinaneska kwa mekaniko? Yes, ni pa seconds. Hala. Eja, kuna time tu ni madala ya hali. Imezima dupa. Ya inoasha gri. Unafaa kumene. Sagari gesi ya na. Imezima. Unawashaka hazard light hizo unawasha. So wanatuo kuna. Shinya. Na wetu mbeda. Kama ni shida kubwa unatoka unatoa ile portable hazard na usiku unaweka huko nje. Yes. Na wewe kwanza 10 minutes hapo. Ukiweza 10 minutes kwa kitu hapo. Na hali tukiela. Yes, lazima ukae cho. Cho. Shida yako barabara ni 10 minutes. Zaidi ya 10 minutes tunakosa cha. Yes. Tunaka kazi tefuto na brief. Na usikubali gari yako ifuto. Kama ni sawa, tupatane kwa station, urumisha gani nienda vizuri. Mwenye katapa na wafutu waka, hali hiyo pampa. Mwenye kukiwa, kukuta hiki. Pampa ya mbele, pampa ya nyuma, kukuta gani kwa hiko wakati. Na wiki ugeza, so inafaa ya angariwe vizuri. Yes, please. Yes. Kwa tete? Toku miondo? Saidi ya 10 minute, you are posi? Tuna trafiki kwa hizi ya mekuja. Kwa hizi ya mekuja?
to how can you gari na zima? Kwanza izime ati ni mafuta imemaliza. Unajua mtu. Unataka kujua mambo yake. Unataka kwanza gari bila mafuta? Huko umeona? Na nikiwa makesi. Akishampiwa pete yake aanze kuandika hivi. Kwa Mungu wako na hiyo koti usikizane ni yeye jana. Wewe mkubwa wa Tanzania. Zimaliza kanya kwa uende mbele utakaa mianze na kama mtu kama tatu. Mimi zai barakaa kwa sasa. The whole night. Jua kwa sasa. Alafu unakatalia hiyo, unatatalia wale timu yako peke yako, unakatalia hiyo. Nakaa kwa sasa kutaona giza, sitaki kuangalia upastori. So, haya, ni hiyo, are we together? Number 24, ni road flying aircraft. Inamaanisha kuna ndege ambazo zina mruka. Kama pale isili kuna airbase, utapata hiyo, road flying aircraft. Tubia pia. Zako ukiende kusikia hiyo. Ya kwanza kupa you must be aware before kuna road flying aircraft hii nayo ni two way traffic tukasema wacha two way traffic mara moja is a road junction with a road entering from the right.
hapa jua kali za good example hapa. Unatoka na wapi? Unatoka na 75 huko chini. Unateremuka. Unakutana na hii barabara hii inatoka na jua kali. Hii mikono ikichomoka ikikuja hata hivi. Hiyo hivi. Road junction with a road coming from the right. Not only from that can even come from the left. Kama hii that case ukitoka huko. See this coming from the left. All together. Kama toka na Soweto ukipanda coming from the right. All together. Yes. This one is this road junction ahead with an accelerating lane. Not acceleration. Accelerating lane. The key word is lane. Coming from the left. Remember, not only from the left, it can come even from the right. For example, to a padre path. I'm not sure about that. Hapa ito ita nabari ya kukia kazi ni. Kuna wali naitako wapata kwa hiko renyako. Kali. Kanya hivi sana. Ukikuja, kukia kwa hivi hivi. Kuna wali takuta barabai ya kipita hivi. Ika hivi na huku. Niaitaka hivi. Hawe kipita. Iyo ni wakisenele. May notice hivi. Inaitaka hivi. Iyo ni wakisenele. Ukiwa huku juzo, ukiwa pale chini kuna hapa kasa hivi, tena ukiwa pale chini kuna hapa kasa hivi. Kwa mwenye natoka kata na huku wa kesi, natoka kata wa hana, hivya kena na kazi mwana hitaka hivi, na hivya na. So ukiwa hapa hivyo kipanda hivyo kikini, hapo hivyo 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 kuna kasa hivyo. Haka kasa hivyo, sawa sawa. Ukiwa kwa barabara hivyo, kuleta kubiyo, saka. Hizi vitu za hivyo na day to day tu ziko huku. Sema hivyo na pena example na huku tu hii area. Patiko kila maha, kila maha. So hivyo ni road junction. With an acceleration lane from the left. In only roundabout. So what is a roundabout in this one? In this one, what is a roundabout? There's over 7 feet in roundabout. A roundabout is an innermost lane. It goes to end up to a full circle. That is lane 3, lane 2, lane 1 act as a space area for roundabout. The one around about means something moving round. So come I move round here in this place, am I in? That's why we are referring to lane 1, lane 2, lane 3 as area. How much space is here? Roundabout. Are you together? So lane 4 here, what do you need to enter the pool? Circle. Okay, we have a similar fourth option. How many degrees? 60. Here's the full circle. 0, 90, 180, 273. So here's younger. Kevin, you can do a cue up by the route. Eager options, grabby? Yeah? 5. So here, I'm going to check how many degrees? 270. Are we together? 0, 90, 180, 2. So here's younger than our route. Sikuwa hivyo mezunguka yote. So lane 4 kinakuwa around about. Around about is the innermost lane. Because they're up to a full circle. Therefore, lane 3, lane 2, lane 1 acts as a space to get here for. Now we're together. Through the other. So this one is the round about. And this round about is because it goes jam sana sana. So because it changes one. Unakuta kuna other pass na overpass. Sama hizo wakuza kusina ukizunguka usizunguka. Zimebaki chache kule tawi ndani. Kama hile kamukoji kwa usisema kuna hiyo roundabout. Kama hile ya railways kuna hiyo roundabout. Kama hali hivyo kuru hape ni pale pele kuna. Ni cha. Pati ya kambi zikiche zikiche. Tuka the traffic jam. Jumekua mingi ya wito kena. Then kuna hile itua railway crossing. With barriers. Kama hii, hapa juu, kama toka na taxi, kuna mahali mkikuja, kama ni asubuhi majioni, unakuta jamaa na kauzi, umesimamishwa. Inapitikisha maliza, anaondo, hapo, unafaa wekewa kasaini kagani, niwe crossing with, barrier. Barrier sime hiyo jamaa na kuja anafu, unafunga. Hii nao ndio crossing without barriers. Hii kuna treni inapita lakini hakuna mahali ya wewe unaweza kupita au uka. Sawa sawa, wakati wote unataka kuna kusimamia, kusimamishwa. Now what's the difference between hii
na hii. Hii ni za kitambo. Hizi za kitambo. Za kitambo. Eh? Hata hii kwa sindi yo kata hii. Hata hii kwa saizi ba. Iko. Kwa hii na mamisha kwa sikini. Sikichaki hako sana. Kwa sikuwa sikuwa sindi yo. Sikuwa. Kabisi yo kati dabi. So hizi na tiko zile za kitambo. Za kitambo. Kwa hindi ba. Na nama desikama hizi jia. Ni ukozi kishauti. Kama kena kisedi ya tiko. Napita juu nyingu napita chini, hakuna stress. Kwingine imechimuliwa chini napitia chini, ili uko juu. Sasa ni za lame crossing without, na ina pabaya. Sawa sawa, tumejua tofauti. Sasa kama hii hapa, ile na kitabu, iko na ba, ni chache zimeba. Lakini ukiamua kuchange, uta change. Waweza kulingana na geographical area yako, inawezekana. Jwezi wakaitumia tena kule hivi na after hivi itokea mpandi. So it usually even depend with the geographical area of that location. Now it together. So those all are called one sign. They are called precaution signs. They are called hazard signs. Umesijua vizuri kazi yenyewe ndani. Good. So wale watu mnawatch, subscribe, share na waandike comment ile kitu ungependa kuuliza swali. Na pia kama kuna tumeona huko unajua unaweza skip kwa comment na ukanieleza ni kitu gani hicho. So next one tutasoma about the regulatory signs ambazo zimekaa mara tatu, kuna priority signs, kuna mandatory signs na kuna prohibitory signs. That's our next class.